One Kenya. No more property looting. One Kenya. No more tribalism. One Kenya. No more nepotism. One Kenya. Our deepest condolences to Kenyans who have actually lost their lives, who have actually lost their loved ones during the past protests that have been going on in different parts of this country. We will always remember you as our heroes, and may your soul rest in peace. We are requesting the President to act with speed on these issues of taxes, corruption, abolition of the caste positions, and the office of the First and the Second Lady. And we thank you for not appending your signature on the controversial Finance Bill 2024-2025. You acted as a great and loving leader to your people, and we only urge the people of Kenya to try and give the President time to implement the demands given to him by halting the ongoing demos that are being witnessed all over the country, as most of the participants we see are now looting, robbing, mugging, and burning Kenyans' businesses and properties at large. We still have trust in him, very much trust, that he will do away with the cartels surrounding him. And we know that soon he will turn this country into a better nation for all of us. We ask the President, as he will be making the necessary changes, to please consider the youth in different appointments, as they have modern skills and ideas on how things can be done to serve the people of this nation in a better way. Kuna hii mambo mmeona kwa magazeti na runinga, ati wabunge na wafanyikazi wengine wa serikali wanaongezwa mishahara. Hiyo tumekataa. Afadhali hiyo mishahara wameongezwa iandike walimu, iongezewe madaktari, kwa sababu hao ndio ndugu zetu wale wanaumia kwa baridi usiku wakifanya night shift, kwa mashule mpaka weekend wakisomesha watoto. Mimi sijasikia ati wanasiasa sisi tukiwa wengine wao ati tulikuwa tunafanya kazi night shift. Kwa hivyo tunaomba SRC, please zuia hiyo kuongeza mishahara kwanza paka nchi ijipange, tulipe madeni kwanza. Tafadhali rais, sasa imefika wakati Gen Z wamejitokeza na millennium ni vijana wadogo, wanataka nafasi katika serikali. Kuna Ministry of Sports inaongezwa na ndugu yangu Ababu na Mwamba. Tunasema kuna department ya arts ambaye haina PS na ambaye haina sijui secretary. Tafadhali President William Ruto, weka wa vijana hapo wafanye kazi. Maandamano zingine zimekuja, zimevamiwa na wakora, zimevamiwa na waizi, zimevamiwa na watu ambao wanataka kupindua serikali ya William Ruto. Na katiba mwaijua vizuri, hauwezi pindua William Ruto. Lazima 27 kura ipigwe, afanye nini, achaguliwe ama atolewe. Tuasema wacheni kuvunja duka za watu. Wacha wale watu wa Gen Z ambao walikuwa na agenda mzuri ya kuandamana. Hata Samoyo Ruto, William President, alisema andamana, usivunje mali ya mtu, polisi usiue mtu, hata KDF akatoa. Sasa wewe, wavunja nyumba ya mtu ya nini? Waleta nini ya mtu? Kwa wale ma-PS na wale wengine wamechaguliwa katika serikali, sasa William Ruto anapigwa, mumepotea. Sasa kupora mali munapora. Wale mulikuwa mnatoa masaa, wale mulikuwa mnatoa magari, wale mulikuwa mnatoa 10 million, muko wapi? Tunaambia wale wabunge wamekuwa sasa wa Azimio ambaye wanapiga William Ruto saa hii, wanasema ya kwamba finance bill ianguke na nini, walivote no. Tunasema hivi, mulivote no mkijua vizuri pesa zile zitakuwa katika hii finance bill ya hii mwaka, yani ya 2024 hakutakuwa na pesa. Sasa pesa itatoka wapi? Kama nyinyi kweli mnaamini Gen Z wanafanya kazi na wengine, wengine tumeona mkivuka mpaka face za parliament, mkisupport Gen Z, wengine wengine mnatoa mpaka statement. Tunataka mseme hivi, tunataka hata nyinyi mseme, sasa mnataka mshahara 200,000.
na wale wa MCA wapate 33,000. Ule ataki kiti MCA ama ubunge, sasa ajiuzulu. Wale sisi tunataka hizo vitu tumikie wananchi ama jezenzi, sababu hawana kazi, wachukua hizo viti, wafanyie Kenya wa kazi. Haya mambo yalitokea na kuna viongozi wetu ambao wamemsurround rais wetu na hawakumpatia information. Mimi ya kwanza nitasema hivi, the last regimes, zile ambazo zimekuwa pale mbele, mtu anaitwa PS wa internal alikuwa anaenda mpaka kwa common mwananchi pale chini kwa kijiji, kwa sababu ofisi yake imefika mpaka kwa assistant chief wa area, mpaka kwa wazee wa nyumba 10. Tunauliza haya mambo yote yakitokea, huyu PS wa internal alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Yeye kazi yake kubwa ni hizo miwani zake na shati mzuri, kukaa kwa ofisi na kukunywa chai na kusoma gazeti. Mr. Omolo, tunakuambia toka kwa ofisi, kuja chini, ongea na wananchi. Hii mambo haingefika hapo. Kitu ingine, mimi nataka kukumbusha Mr. President, rais ulichaguliwa kwa platform na watu ambao walikuwa maskini. Hawa maskini sasa ndio wameretaliate, wanakuja kukufuata. Mimi nasema hivi bwana president, wewe ukiwa kama rais wa hii nchi, jaribu ukumbuke zile ahadi ambazo uliwekea watu. Your Excellency, hawa vijana si watoto wabaya, ni vijana wale ambao umelea na vijana wale ambao walikuwa wanazunguka wakifuata gari zako mbio. Sasa ni time yako ya kuimplement. Wale mawaziri wamekuzunguka hapo na wafanye kazi, Your Excellency, futa hao watu kazi, chukua hata hao vijana 3 ama 4 waweke kwa hizo ofisi. Kwa sababu hii nchi hatuwezi tukakubali iungue, na tunajua kule tumetoka. SRC, ni nini mliona wakati nchi imewaka moto? Sasa ndio mnaweka mambo ya mishahara ya wabunge na mishahara ya masenator na mishahara mpaka ya president. Mnataka nchi iendelee kuungua ama namna gani? Hii si wakati wa kuonyesha ya kwamba watu wanaongezwa mishahara. Sisi kama Wakenya tunasema hivi, hata sisi tuko tayari hawa wabunge na president wa volunteer saa hizi hiyo mishahara irudishwe chini. Vile wamesema watamboli hizi vitu zingine, tunaomba pia hiyo mambo ya mishahara wakubaliane hawa wabunge wa opposition ambao wanasema ya kwamba hawata vote finance bill na waliangusha wale walisema no. Tunataka kusikia pia mkisema mishahara irudishwe chini. And for the youths who have come out to speak loudly about the issues affecting this country, we have witnessed turn of events where the streets have now been occupied with goons, with the people looting properties, with the destruction and even interfering with the normal activities of Kenyans. We want to call upon the government to deal with this kind of hooliganism so that our country can go on as normal, because we understand the fight that was there was the fight for the financial bill. The president declined the financial bill, and on top of that, the president accepted to have a dialogue with all of us as Kenyans, first of all being spearheaded with Gen Z and the millennials. And because of that, we thank the president for accepting to have a dialogue with the Kenyans so that he can listen to their plights. We are asking the president to make sure that these kind of situations are dealt with properly so that we don't burn our country. And now that presidents also with due the finance bill 2024-2025, tungeomba sasa mtulize bori kidogo na mpatie president nafasi pia. Amemuinvite muweze kuenda kuongeleshana na yeye. So tunamuomba tu kwa heshima kwamba kama mnaweza mpatie hiyo space, mujia feel nyinyi wenyewe muende mumongeshane na yeye, sababu we still believe in our president. Na tunajua kwamba prezo means well for this nation and for you as youth. Kwa hii mambo ya protest tuliona, tumepoteza watoto wetu. Na kama mama, kama mzazi wote, inauma sana. Mi yangu ni kuomba president, a find out a way, vile atasaidia familia zenye zilipoteza watoto wao, walipiwe bili za hospitali, wale wako kwa hospitali, wale wamekufa. It's very unfortunate, na nimepatia pole familia zenye zimepoteza hao watoto, wasaidiwe vile wanaweza bari watoto wao . Inauma sana, and maybe next time kama tutakuwa na hizi protests, mimi naweza omba tu polisi
please msitumie nguvu sana. Kama mama mwenye amepoteza mtoto lakini si kwa hii maandamano, najua uchungu wa wazazi wana feel. Na naomba president ashirikiane na county government wasaidie hao wazazi walipie bills. Nairobi, najua governor wangu nanisikia, wewe ni mtu wa huruma, utalipia wale wako kwa hospitali zetu za county. Na huku kwingine in other counties, magovernors pia, msiachilie president, tokelezeni, hii mambo imeaffect kila county. No more violence. One Kenya. No looting and destruction of property. One Kenya. No tribalism. One Kenya. No nepotism. One Kenya. No more corruption. One Kenya. Peace, love, and unity.